Julianna Owinyo is the new winner of 100,000 shillings in the jicheki in 100 thao kila siku competition. Jovial Julianna, who lives in Ngara here in Nairobi, could not hide her excitement as she received her award here at the Standard Group Centre offices today. The competition that has been running since December 1st this year will go on until the 14th of January next year. Niliweka standard yangu hapo, nikaangalia, nikakonfirm nini mshindi. Wewe ndio mshindi. Ukafanya nini? Nilifurahi sana. Ukapiga nduru. Nduru sana. Shindana na kujicheki ni mkweli. Kwa sababu niko hapa leo, nimefurahi, mimi ndio mshindi. Na kila mtu aweze kusoma the standard. Asante sana. Asante sana.